kupitia mtukufu governor wa Kisii Mbarati, mtu wa mkono upcoming president Jimmy Wanjigi 2027. Langu nataka kunena kuhusu mambo ya kwamba mheshimiwa Francis Atwoli, mheshimiwa Masika Wetangula na governor wa Nairobi Johnson Sakaja na Musalia Mudavadi wakikaa kwa matanga ya mtu wanadanganyana ya kwamba kuna siku Mulee atakuwa president 2032, ati wakuna kura milioni 10 kwa jinga nyinyi. Kama kuna wasaliti hii Kenya, Mudavadi, Wetangula, Atwoli, afadhali naweza samia governor wa Nairobi kwa sababu hajasaliti mtu. Tuliwabeba hao 207. Musalia Mudavadi alijaliwa kupewa nafasi ya waziri local government. Huu jamaa aliuza hadi makaburi. Je, akikuwa rais atauza hadi nini? Atauza kila kitu hapa Kenya. Wetangula, the same hiyo serikali ya nusu mkati, akapewa foreign affair. Jamaa aliuza embassy ya Kenya ya China, pesa mfukoni. Alafu ndio viongozi wanataka kusema wanataka kuwa rais wa jamhuri kanyi. Kwani hakuna wanaume waloluyani? Imefika wakati kataa viongozi ambao wako na nyanyapaa na ujinga na kumbafu ya kuiba mali wa Kenya. Kuna maskini Luyaland kwa sababu Wetangula, Atwoli na Mudavadi. Hii serikali iliyoko walidanganywa kama kuku ambaye anarushiwa mahindi anaenda kuchinjwa. Wakisema kwamba wanapewa 30% share ya serikali. Hakuna 30% ambao wamepewa. Azipo. Wakiambia maneno ya PS, manaibu ya mawaziri, watapewa hela, watapewa nafasi, wakajiriwa pale. Azipo. Nonsense. Hakuna mtu mule amepewa. Naibu ya mawaziri hakuna. Au kama mtu analeta girlfriend yake ndiye ajiri kama waziri, alafu anakuambia kwamba wale tuko kazi na mtu amejiri girlfriend yake. Na kumicha ametembea akienda kwa matanga amesema kama si Wetangula angeajiriwa. Kwani Waluya wote hakuna mtu amesoma? Na huyu ni mtu ukitafuta alisomea course gani? Hakuna hata course moja ambaye amesoma. Ati ni waziri wa afya katika Western Mulia. Wajinga ndio wamechukuliwa wameletwa kwa serikali. Wale ambao wako na akili na msimamo waweze pewa serikali. Western Kenya nataka kuambia hivi jamii wa Luya. Wakati imefika tutoke kwa kumbafu ya Mudavadi na Wetangula na Atwoli. Huu Atwoli amefanya wafanyakazi wamekuwa slave, wamekuwa watumwa. Alafu anaendelea kusimama anaongea kuhusu mambo ya siasa. Wakati anafaa kutetea mfanyakazi, anabudu serikali ambayo anagandamiza mfanyakazi. Sasa wafanyakazi wa Kenya wako na uchungu na Atwoli. Atwoli amesahau kazi yake. Ya kwamba badala tetie mfanyakazi, mfanyakazi wa Kenya analipwa pesa jinsi rais anataka, anafanyiwa onyama na serikali jinsi serikali anataka, kwa sababu mtetezi wake kama Francis Atwoli wanalala kitanda kimoja na serikali. Ajali mfanyakazi, anajali tumbo lake kubwa na bilengbileng nyororo. Si bure Uruto alimuita mtu ya manyororo. Ni mtu ya manyororo. Ana akili, nyororo mwingi na vitu ambaye imewekwa vidole kwingi. Lakini akili ya kusaidia mfanyakazi Atwoli ana. Imefika wakati Francis Atwoli ajue kwamba wakati wake kwa mambo ya mambo ya kutetea wananchi atoke kwa mambo ya ajira. Katika koti imefika wakati Francis Atwoli afunge virago akanyage nje. Hatuwezi kuwa Waluya wako kwa tabu. Mashini ya Mumias Company imefungwa kwa sababu siasa ya Atwoli na Mudavadi na Wetangula. Alafu anataka kulaumu Kidero. Kama Kidero anawakasi waende washike Kidero. Kama ndiye alikula Mumias. Atwoli, Mudavadi, Wetangula ndio chanzo Mumias kukufa. Na hizo ndio mambo unaona kwamba Luyaland kuna maskini. Ya kwamba sasa kama watu wanalima Trans Nzoia, watu wanafikiria kwamba sasa Waluya wako na mali. Na wako maskini, barabara zipo. Na hawa ngwana watatu ndio wanachukua mali ya Waluya wote, wanatembea na hapa Nairobi. Kuongeza wanawake, kuoa wanawake wadogo, wasichana ambao wanafaa kuoleka na watoto yao ndio wanaoa. Mali ya Muluya ndio wanatembea naye hapa Nairobi. Wakati Muluya anakosa hata maendeleo, hakuna barabara sahihi.
kule Luyaland kwa sababu atuoni Wetangula na Muravadi. Imefika wakati taifa letu ya Kenya ni taifa letu, si shamba ya kina Tuoni. Waluya sio shamba ya kina Tuoni. Ni nini Waluya wako nayo kwa meza? Nothing at all. Uhuru Kenyatta amejaribu kuambia kwamba tulete kampuni ya ya madini ili kule madini ambayo inachimbwa kule kule Kakamega ipate nafasi maalum. Jinsi wale wakichimba madini wanachimba na mashini, alafu kampuni iko hapo inaosha vizuri, inawekwa vizuri, inabebwa inapelekwa kula Arabuni. Walikataa buroka. Kwa sababu gani? Ruto aliwaonga msikubali. Waluya watatajirika. Waluya kutoka kwa maskini. Kwa ndugu zangu Waluya, nimesikia mtu akiwadanganya sijui governor fulani ambaye aliiba kura ya Wasingishu. Akishaiba kura Wasingishu, ambayo Oscar Sudi msemo kweli alisema kwamba Jonathan B aliiba kura ya Bundo ya Buseki. Alafu anajigamba ni governor. Alafu pia anadanganya Waluya tu. Oh, mnajua nyinyi wasemaji, jipangeni hapa nyuma yetu, mko na kura milioni 10. Ati wako na kura milioni 10. Jipange nyumba ya watu wako na milioni 3. Wako na kura 1.kale wakalijua wako na kura 1.8 million. Alafu wanadanganya wako na milioni 5 sijui milioni 7 wanatoa wapi? My friend Luya community. The only person ambaye anaweza kukomboa Muluya kwa minyororo ya umaskini na unyama ya kuiba mali ya Muluya ni only one person. Nani huyo? George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Hapo sasa. Ah, nisalimie bwana. Hapo uko sawa. George Natembeya power. Tusame bwana. George Natembeya power. Toka hapa. Lazima tujue yale ambayo tunatafuta kama wananchi. Tuko na viongozi wengine ni wadilifu. Tuko na viongozi wengine ambao ni wakarimu. Tuko na viongozi wengine ambao kama ni kujaliwa na akili wako nalo. Lakini hatuwezi kuwa Musalia Mudavadi amekuwa katika serikali kama waziri, kama Ruto ako university. Leo anapiga Ruto magoti, ni Ruto ni president. Atiatumia akili kama mwanaume. Ruto atoke from nowhere akuwe mbunge. Ruto huyu atoke from nowhere akuwe vice president. Ruto atoke from nowhere akuwe president. Baada Musalia Mudavadi tumbo kubwa anamfuata Ruto. My friend hauna akili Mudavadi. Wewe ni kumbafu. Hauna akili. Alibaru unaabudu, you know, ati tunajali serikali. Serikali ya nani? Ruto, atoke university, akue mbunge, akue waziri wa kilimo, akue naibu ya president. Ruto moja, akue rais, ajiri Mudavadi ya tumbo kubwa. Pia bado anapeleka tumbo, ati one day Ruto akiritaya, atakuwa president. Aunge mkono ya mama yake. Atuoli kazi yake ni kuoza jenda wadogo. Uyo msichana inafaa mimi nioe. Jamii ya Waluya. Kwa bibi yangu. Endo piga kelele huko. Jamii ya Waluya. Mahali imefika George Natembeya, governor wa Trans Nzoia, ndio mkosi, ndio mkombozi, ndio tegemeo, ndio atatoa umaskini Luyani. Alafu ng'ombe fulani anakaa kwa corridor anasema ati Natembeya ni mtu ya mkono ya ati William Ruto. Wewe ukiona George Natembeya anaweza kuwa mtu ya mkono ya mtu? Kumbafu. Wewe umewekwa kama remote control kwa parliament. Ujui ya kwamba unafaa kukua speaker ama wewe ndio remote control? Imefika wakati usimame nyuma ya mheshimiwa George Natembeya kama mkosi kutoka Western Region. Asante. Yes. Hapo sawa. Tunataka viongozi wenye wako na akili. Viongozi wenye wanaona mbele. Viongozi wanajua ya kwamba Kenya imetoka wapi, inafaa kufika wapi. Hii Kenya tulikuwa na vision 2030. Aiendi kwa sababu gani? Viongozi wa tundu ambayo inachaguliwa inawekwa hapo. Viongozi wanawakilia masalia. Atuoli ni buroka, tena mkubwa, mufisadi, mudhalimu ni Atuoli. Anadanganya Waluya ati Muluya atakuwa president. Alipeleka Bukunguani, ilifanya nini? Mudavadi akaruka kili. Akapeleka Bukungutu. Akapeleka Bukungutu. Wetangula akaruka kili, akapigwa na mwanamke. Saya tena apeleka ya tatu.
Kwani ng'ombe ni anaweza kufuata tuli sasa si bwanadamu. Ng'ombe ni anaweza kufuata tuli. Jana wetu msikubali huyo atuli broker mkubwa. Useless. Atuli badala tetie mfanyakazi katika kotu anatetea tumbo yake kwa William Ruto. Yeah. Kwa sababu wameiba mali katika pala NHF, yeah. NSSF, za anaona Ruto atamshika ndio maana analaba Ruto. Yeah. My friend, kama ulifanya unyama kwa wakati kwa nafasi yako, pambana na sheria hapa Kenya, perekwa tuli jela. Sera anajificha nyuma ya kina Mudavadi, yeah. Aonee huruma kwa sababu wamekula mali. Yeah. NSSF wao ndio wanakula. Atuli alikula pesa ya NSSF. Alafu anaweka tumbo za. Hapa Tasia si wao ndio wameuza Tasia. Shamba ya NSSF. Mm. Sina kile tuli wameuza Nyayo. Yeah. Nyayo STS. Yeah. Na Moi. Mm. Na Kibaki. Mm. My friend, enough is enough Atuli. Yeah. Waje kutumia Waluya kama kitego chumi. Yeah. Mudavadi, enough is enough. Waje kutumia jamii ya Mrembe kama kitego chumi. Mm. Wetangala, enough is enough. Waje kutumia Bukusu kama kitego chumi kwako. Yeah. Enough is enough. Sisi tumekataa utapeli. Tumekataa utapeli no nyama. Hey. Ambao mnataka kuleta Western Kenya. Hiyo nyama tutakubali. Ati wanakaa kwa matanga ya mtu fulani. Ati ukipewa kitu kile, my friend, sasa ODPP imetosha wale ODPP. Hata na example ODPP. ODPP inaweza futwa anytime ODPP. Mnaabudu Ruto kama Mungu. Ati yeah. Unajua Ruto ametuonea huruma sisi Waluya wametupea ODPP gasia nyinyi. Takataka. Tunataka maendeleo bwana. Tunataka maendeleo. Tunataka barabara. Na wewe uache kukula pesa ufanye kazi ya toli. Tumechoka NSSF zumekula shamba ya NSSF. Unatuambia nini hapa tumbo kubwa? Alafu unasema mule atakuwa president mko na milioni 10 iko wapi? Sijui utongoza acha hata kilobi akakukubali. Pesa ya Waluya ndio umekula. Waacha toli sisi hatukutaki za kuwenya taa. Lazima tuseme ya kwamba mali imefika, enough is enough kwa mambo ya ukora. No janja mingi ya viongozi wa kuweka tumbo zao mbele. Hatuwezi. Umia zimekufa. Hakuna. Hii atuli aoni. Kwa sababu Waluya watatajirika. Watataka slave. Pan paper imekufa. Akina Matango la waoni. Wanataka Waluya wafanye watchman na kazi umade. Wajinga. Kwani tulizaliwa tufanye umade na watchman. Hmm. Wakati munatarandana mali ya Waluya hapa. Hapa Kilimani, Kilelezwa, Runda na Karen. Hiyo ni mali ya Wakenya. Mali ya Waluya. Ukiangalia wetako na bibi wawili, watatu. Musalia Mudavadi bibi watatu. Atuoli bibi watatu. Wewe angalia. Mali ya Waluya tupu. Watu wanakula. Pesa ya Waluya ndio mnaoa nayo. Mnachukua pesa ya Waluya ndio mnaoa nayo. Waluya wanakuwa maskini. Waluya, ati sisi tubaki kwa watchman na maid huko. Tumechoka bwana. Nani alisema Waluya atasema kuwa watchman na kuwa maid? Nani alisema? Kwa sababu Atuoli, Wetangula, mna Mudavadi. Wakaa kwa kona, wapangia Waluya jinsi Waluya wataishi. My friend, roundi mutakimbia. Tuko ready. Tunawakimbiza. Muamue moja, muende kwa Ruto kusukule Sigoi muishi kwa nyumba yake ama muame Kenya. Ama mfanye jinsi tunataka. Na tunajua watatutafuta kutuua tukikufa. Atukufi. Ujue Wetangula, Musalia Mudavadi na Atuoli ndio wanatuua. Lakini hatutaacha kuongea. You can kill us, but you cannot kill our spirit. Yes. Tutaendelea. Lazima pamoja na George na tembea kwa kukufa kupona. Lazima tuseme ya kwamba haya ambayo nyama ambayo imekuwa kila mara kukufanyia imefika wakati. Mambo langu ambayo nataka kufungia. Kama kuna rais mlevi chakari hapa Kenya ni William Ruto. Sikuje, mbona unakimbia? My friend,